mtu wetu alikufa hapa. Alikuwa anatusaidia sana. Wakati tulianza mapema watu walikuwa wakajitokeza kwa wingi kuja mazishi, wakakuta ilikuwa private na hakuwa mtu analikuwa anaruhusiwa. Hata wengine wa nyumbani hawakuwa ameruhusiwa kuingia huko. Na kutoka wakati asubuhi watu walikuwa wanamiminika kutoka pande zote wakikuja, wamezuliwa huko kwa barabara, wamekuwa ni wengi na bado inafanyika tu kwa siri. Tumewahi shuhudia kitu kama hii tena kwa bibi yake. Bibi yake alikufa na bado yenye ilifanyika ni kama hii. Sasa hii imerundiwa tena. Watu wanafikiria wakishaidia na akikufa waende kwa kamuzike. Hiyo tunaomba kama itawezekana, sio vizuri na watu hawakufurahia hiyo. Ilikuwa na hamu kuu sana ya kukuja kumzika. Sasa tumeshangaa sababu wakati ameshukishwa pale Kiulani na ndege ametolewa, hata hakuna mtu ameona hata ile sanduku yake, hakuna mtu ameona, ameingishwa tu kwa ngali akaletwa nyumbani hapa. Sasa tuko hapa kwa barabara, hakuna mtu anakubaliwa kuingia. Tumezuiliwa hapa na polisi, watu ni wengi, wale walikuwa wanatarajia kuingia ndani ili wakamuzike. Sasa tumeshindwa ni kwa nini wamefanya hii jambo na siri. Sijui ni kwa nini, sababu hata watu wale wako ndani tumesikia kwamba hata hawajafika 10. Ouais, tiens, viens là, au dentro. Oui, c'est vrai.